kwenye channel yangu kwa wale ambao ni mara ya kwanza karibuni sana. Mimi naitwa Zakia. So leo ninaenda kuonyesha technique ambayo inamsaidia mtu ambaye ana ngozi ya mafuta foundation yake ikae kwa muda mrefu. Kuna ngozi tofauti tofauti. Kuna wengine ngozi zao ni kavu kabisa. Nyingine zina mafuta, ngozi za mafuta ambazo zina sweat au kutoa mafuta kwa haraka, na nyingine zimechanganyika. Unakuta mtu upande wa huko nje uso ni pakavu, lakini hapa katikati hapa panatoa jasho. So leo ninaenda kuonyesha technique ambayo itasaidia yule mtu ambaye ana mafuta, ngozi yake isiwe na mafuta sana, yani itasaidia kuhold foundation yake kwa muda mrefu, at least kwa masaa mawili matatu kuliko ile kawaida yake. Pia naomba niwaambie kabisa kwamba haita block sweat au mafuta, itasaidia kureduce. Sawa, sio kwamba ukitumia hii technique basi hauta sweat kabisa au hautaona mafuta hata kidogo. Ni hali ya kawaida, hata kama mtu huna ngozi ya mafuta, lakini baada ya muda fulani ngozi inahitaji kupumua, lazima itatoa vimajimaji au vimafuta. Kwa hiyo wewe ambaye una mafuta mengi inakuwa inazidi. Sasa yenyewe hii technique itakusaidia kidogo kupunguza, lakini sio kwamba haitakuwepo kabisa, la itapunguza tu. Na nimeshatengeneza macho yangu kama mnavyoona off camera, sikuona umuhimu wa kuja kuanza kutengeneza macho hapa saa hizi na wakati tuna concentrate kwenye foundation. So nimetengeneza, nao tunaenda moja kwa moja kwenye foundation. Na kama utataka kujua nimetengenezaje muonekano huo, comment down below. Mimi nitafanya video special kwa ajili ya muonekano huu siku nyingine. Sawa guys, so tuende sasa kwenye video yetu. Tayari nimeshapaka moisturizer, sasa hivi napaka primer. Ni vizuri kama ukiwa na primer ya ambayo inakausha, fine primer, lakini kama huna, it's okay, hii technique inasaidia. So nimeshamaliza kupaka primer, na unaenda kwenye hiyo technique yenyewe ambayo nilikuwa nawaambia, ambayo ni kupaka powder kabla ya foundation. Unaweza ukapaka powder ya loose kama hii, ile ambayo tunatumia ku set concealer, au unaweza ukatumia kama hii, hata baby powder hizi, baby Johnson sijui nini, hizi za kawaida powder tunazowapaka watoto. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha muhimu, unatakiwa upake powder kabla ya foundation, na hii powder ndio itasaidia uso wako chini ya foundation kuwa mkavu kwa muda mrefu. Sawa? Ile inasaidia kwa sababu unapo sweat, ile sweat inaenda moja kwa moja kwenye foundation yako, ndio maana foundation yako inakuja kumelt. Lakini ukitumia hiyo powder inasaidia kufanya ngozi yako inakuwa kavu chini ya foundation, na ina hold foundation yako kwa muda mrefu zaidi. So kwa mimi leo nitatumia powder hii hapa ya LA Girl, ni loose powder, na nitapaka na kii sponge hiki hapa. So baada ya kupaka powder ndo naenda sasa kupaka foundation. Na mara nyingi kama unajijua una ngozi ya mafuta, jitahidi sana utumie matte foundation, kwa sababu na zenyewe zinakauka kuwa matte, tofauti na foundation ambazo sio matte, bado zitakuwa na mafuta mafuta ambayo zitaenda kuadd kwenye yale mafuta ya ngozi yako. Mimi nitatumia foundation hii hapa ya LA Girl, na nitatumia brush hii hapa kupaka foundation yangu. Unapaka tu kwenye utaratibu wako wa kawaida.
nimepaka hapo tayari, nimeshapaka foundation yangu, na kadri ninavyopaka bado pia nahisi ule ukavu. Pamoja na kwamba hii foundation ni kavu, lakini nausikia ule ukavu umeongezeka kwa sababu ya hiyo poda iliyokuwa hapo chini. Now nitaendelea na step za kawaida ambazo ni ku highlight na ku contour, yani nitamalizia uso wangu kama kawaida, then nitarudi. Hivi ndivyo muonekano wangu wa mwisho ulivyokuwa. I hope umeenjoy video yangu ya leo. Kama umeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile kama utajaribu tekniki hii, please comment down below uniambie na wewe ilikusaidia kwa kiasi gani. Bila kusahau kusubscribe kwenye channel yangu ili tuweze kuendelea kwa pamoja kwenye video zinazofuata. Share video yetu na majirani, marafiki. Share na kila mtu, wote tujifunze kitu kimoja au viwili, tu enjoy, tujuane na tuwe familia moja. So until next time, tuonana tena kwenye video zingine. Bye.